automotive fault check. Leo tuko na Nissan Juke tukiwa tunaifanyia diagnostic checkup ya full checkup, ikiwa inawaka taa za engine check, ABS light na gari iko na miss kubwa sana. Tuko na Nissan Juke tunaifanyia diagnostic checkup, full checkup, tuone ina error code gani na kwa nini ina miss na kwa nini hizi taa zinawaka kwenye dashboard, ili kuweza kutatua matatizo yote na kuona matatizo yaliyoko katika hii gari. Hapa tukiwa tunaifanyia full diagnostic checkup ya system ya gari ili kuona ni error code gani ambayo imedetect, kwa sababu gari ina miss sana, miss kubwa, lakini pia ina display taa za ABS na engine check katika dashboard. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa tutajua ni error code gani ambayo imejitokeza. Hapo katika system ya engine check na fault moja ambayo tunakwenda kuiangalia.